wa kura hizi za maoni katika jimbo la Tanga mjini, namtangaza Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu kuwa ni mshindi wa kura za maoni jimbo la Tanga mjini kwa kura 783. Shukrani sana. Kura za maoni ni kielelezo cha kuonyesha umoja wetu, sio kielelezo cha namna ambavyo tumegawanyika. Tunaonyesha namna tulivyo wamoja, tunaendesha uchaguzi kwa ndani, kwa amani, kwa utulivu, kwa mshikamano, na tunatoka tukiwa wamoja. Nimpongeze dada yangu, dada Ummy Ali Mwalimu, na waziri wa afya. Kazi tumeiona, amepata kura nyingi na kimsingi anastahili pongezi. Moja tu ni waombe, tuligawika sana wakati tunatafuta hizi kura za maoni. Naomba turudi sasa pamoja. CCM ni moja, Tanga ni moja, sote ni wamoja. Naomba tusigawike, tusianze tena figisu na majungu. Napenda kukishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, chini ya uongozi wa meja wetu Meja Mstaafu Hamis Bakari Mkoba, kilichonipa mimi fursa ya kusimama mbele ya wajumbe wa mkutano mkuu na kuomba kura. Na kimsingi tumepata kura nyingi sana. Tumepata kura nyingi zitakazoingia kwenye kumbukumbu kwamba Omari Ahmed Ayubu alikuwa mtu wa pili katika kura ya maoni jimbo la Tanga mwaka 2020. Unajua katika Tanzania wametokea watu wa pili wengi sana. Hata mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amekuwa wa pili kule Kigamboni. Kwa hiyo ku line up na watu kama hao ni jambo bora sana. Tubaki. Mwaka 2015 walikuwepo vijana wenzetu ambao walishiriki mchakato wa uchaguzi. Lakini leo hatunao. Aidha wamepotea au wamepata majukumu mengine. Sisi wa sasa na baadaye. Tumepata fursa ya kushiriki mchakato huu na watu wakubwa sana. Tumepata fursa ya kushiriki mchakato huu na mzee wangu mzee Pashua. Tumepata fursa ya kushiriki mchakato huu na mzee ninayemhusudu sana mzee Kalokola. Tumepata fursa ya kushiriki mchakato huu na waziri wa afya ndugu Ummy Mwalimu. Jambo la kwanza, ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha tumekutana leo na kufanya uchaguzi hapa jijini Tanga. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe, ninawashukuru sana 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 kwa heshima kubwa sana ambayo mmenipa. Ninawashukuru sana. Sina maneno mazuri ya kuwashukuru zaidi ya kusema asanteni sana sana sana, na Mwenyezi Mungu awabariki. Nataka kuwathibitishia kwamba nitashirikiana na wenzangu wote ambao wameingia katika mchakato huu kuhakikisha tunaimarisha chama chetu, tunajenga umoja, mshikamano na upendo baina yetu. Uchaguzi umekwisha, hakuna mshindi, mshindi ni Chama cha Mapinduzi. Tunatakiwa tutoke hapa wamoja. Lazima Oktoba tuwafungashe virago vyama vya upinzani. Wajue kwamba jiji la Tanga ni jiji la CCM na CCM ni Tanga. Endapo chama kitafanya maamuzi yake, na nitateuliwa kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu, nataka kuahidi hamtajutia kura zenu. Mmemchagua mtu sahihi na mmefanya uamuzi sahihi na kwa wakati kwa ajili ya kusukuma mbele maendeleo ya jiji letu la Tanga. Kutoa Chawambula Jabiri Abdunabi, nilikuwa mgombea wa kuomba nafasi ya ubunge. Nilikuwa ni namba 4. Lakini baada ya kujitathmini na kuangalia kwamba jimbo letu hili la Tanga lilikuwa rehani kwa chama cha upinzani, hivyo nikaona ni bora zaidi tumtafute mgombea mmoja ambaye tunaweza tukampa kura zote ili aweze kutuwakilisha. Naye si mwingine ni Ummy Mwalimu. Kwa hiyo mimi na wenzangu wote na kundi langu lote ambao ndio walikuwa washindani tulimpa Ummy Mwalimu. Jimbo la Tanga tutalikomboa, litarudi CCM, kwa sababu dada ni mchapakazi na hakuna yeyote asiyemjua, kila sehemu anakubarika. Jambo kubwa sana. Na Chama cha Mapinduzi ni chama cha kimichakato. Michakato yake ni mirefu sana na ni migumu kuliko mtu anavyoweza kufikiria. Kwa hiyo mchakato kama mchakato huwezi kutolea hukumu kama ni mchakato wa aina gani, mzuri au mbaya. Lakini madam tumefika siku ya leo tukiwa wazima wa afya, basi
haya matokeo ndio riziki yetu, na jukumu letu kama wanachama huwa hatujadili matokeo. Kama wanachama huwa tuna utaratibu wetu, na kama viongozi tuna utaratibu wetu. Ikiwa kuna jambo halikufanyika sawa sawa, tuna taratibu zetu za ndani ya chama, na kukiwa mambo yamekwenda sawa sawa, basi taratibu zile ndo zitasema, kwa sababu tumemaliza kura ya maoni, lakini vinaendelea vikao ambavyo tunaviita vikao vya kiuteuzi au vikao vya mapendekezo na uteuzi. Vikao vile ndo vitarudisha mtu ambaye atakuwa mgombea wa jimbo letu la Tanga kwa upande wa chama chetu. Basi na sisi kama wanachama Chama cha Mapinduzi, jukumu letu ni kumuunga mkono yule ambaye atarudishwa na chama chetu, Chama cha Mapinduzi.